Sikiza wewe kiwete. Tena unisikilize kwa makini. I'm so tired of you. Siwezi tena. Wewe mwanaume gani? Ufuliwe, upikiwe, uoshewe vyombo na kuogeshwa. Nimechoka. Unanilipa nini mimi? Shilingi ngapi? Nimechoka. Nadhani nimejisahau wewe. Hivi unaniangalia kwa makini? Mimi ndio Doris bwana. Niangalie vizuri. A beautiful woman has a year. Kuwa na mwanaume kiwete kama wewe. Halafu jifananishe mimi na wewe. Lakini nini? Kimya. Nimeshakwambia nimechoka. Siwezi kurudia tena. Tafuta mtu atakayekufanyia hivyo vitu, lakini sio mimi. Unapenda vya bure, unapenda kufanyiwa. Utafanyiwa, vingine havifanyiwi. usingekurudisha kwa kiwete saizi. Lakini hamna jinsi. Kamridhishe kiwete wako alafu
Mama kuuliza. Sinaongea wewe. Wangu mpenzi wewe. Unasikia wewe? Leo nikuletea zawadi nzuri sana. Wewe, unapenda zawadi? Unapenda zawadi? Sasa mimi nakupa zawadi. Unafanya kitu? Kweli wewe uongo unanipenda sana. Mbona usimame ucheze dede? Umesikia? Dede unajua? Simama ucheze. Simama dede. Au choki wewe kila siku umekaa tu kwenye kitu umekaa tu. Hebu simama kidogo na simama. Twende. Simama. Njoo. Kasimama peke yake kama mwanamke. Sasa wewe mbona uje? Simama basi. Simama. Doris, hii ni tabia gani? Nakuuliza Doris, hii tabia umeanza lini? Hebu angalia, jana au kurudi kabisa. Leo umerudi umelewa kiasi hicho. Hii tabia umeitoa wapi? Hii tabia umeanza lini? Tabia ya kuponda la. Unajua la? Tabia ya kuponda la. Kula starehe kwa kwenda mbele. Yaani uko ni starehe hakuna mfano. Sijui hata kwa nini unakosaga Mungu. Sio wewe unywe bia. Ukikuwa kunywa bia nitakupeleka nayo. Lakini usijali. Unataka bia? Nitakuletea hata 2 au 3 kesho tutakuletea. Maana huko ni la tupu. Hamna hata shida hata moja. Sitaki kusikia hizo kelele. Nimekwambia tena sitaki kusikia hizo kelele, umenielewa? Umekuwa simba sasa. Unataka kuning'ata, si ndio? Nakuuliza wewe, umekuwa simba? Unataka kuning'ata? Sasa sikia nikwambie. Wewe kama ni simba, wewe ni wa makaratasi. Haung'ati wala haungurumi. Haunitishi kwa chochote. Lakini kwa nini unanifanyia hivi? Anyway, nachotaka kujua alokuja hapa, alikuja naye pale nje pale ni nani? Na ametokea wapi? Nataka kujua leo. Unamtaka kumjua? Aloleta hapa ni mwanaume kama mwanaume. Kama wewe unajiona mwanaume. Na yeye ni mwanaume kama wewe. Kasoro kitu hiki kimoja. Wewe unaendeshwa na kigari, yeye anatembea kwa miguu yake. Umesikia? Lakini kama unaona asila sana au vipi, unaweza kushuka kwenye kigari chako, ukasimama dede, kaenda kupigana naye. Wewe si mwanaume kweli wewe? Mwanaume kabisa wewe kamili. Nenda kapigana na mwanaume mwenzio. Usifanyie kelele. Sitaki kusikia kelele.
Lakini mke wangu Doris, kwa nini umekuwa hivi? Hivi wewe mbona una kelele sana? Kwa nini unakuwa kelele watu? Muziki hafai. Wewe ni kelele tu. Kelele tu. Toka niingie huko. Yaani mimi naambiwaga tu. Nyinyi viwete nyinyi. Mnakuaga mna matatizo. Yaani mna makelele. Yaani sijui ni miguu yenu ndio inaongea, sijui ni nini. Yaani sijui mkoje. Yaani mna makelele nyinyi. Mfahamu. Doris. Wewe usinisumbue bwana. Doris. Nimesema usinisumbue. Asante wapi mimi? Doris. Nimesema usinisumbue. Wewe. Doris. Yes, mwanangu kiwete. Sikia nikwambie. Mimi natoka. Ninapokuwa kazini, simu zako zisizokuwa na mpango. Unanielewa? Hata hivyo, huku ninakokwenda mawili, naweza nikachelewa kurudi ama nisirudi kabisa. Okay? Sawa, wewe kiwete. Sikiliza kiwete. Leo niko na mgeni muhimu sana. Kwa hiyo utalala hapo hapo ulipo. Na ninapokuwa chumbani, sitakusikia kelele za aina yoyote. Okay? Doris, unasemaje wewe?
Doris, uliona kwamba haitoshi kulala nje, ulevi, sasa umeamua kuniletea mwanaume ndani ya nyumba, si ndio? Ili kuona huu ulemavu wangu mimi ndio chanzo cha kuweza kuniadhibu kiasi hiki, si ndivyo? Haya kuhusu. Kama unaona chungu na inakukera, naweza kufunga macho. Ikikushinda, naweza kutoka. Hivi mpata vipi mmoja ujasiri kiasi hicho? Hivi kwa nini unashindwa kuwa na hata chembe ya huruma moyoni mwako? Kwa nini unifanya hivi lakini mke wangu? Kwa nini? Hivi wewe bado unahesabu mimi ni mkeo tu? Wewe ni mke wangu. Hata kama kuna maogomvi, kuna kitu gani, lakini nakusema bado ni mke wangu. Sikiliza, nimechoka kusikia hizo kelele zako. Kwani nimeshazizoea. Wewe, mnaenda wapi? Sikiliza, blaza, sikiliza. Blaza. Sikiliza blaza. Katika kile chumba unachokwenda ni chumba changu mimi. Kitanda ni kitanda changu mimi. Huyo uko naye ni mke wangu mimi. Sasa blaza, tutakuwa na familia blaza. Si unajua uchungu wa mke? Alafu blaza, usinione mimi kama ukajiongopea kwamba mimi siwezi kufanya chochote blaza. Hebu sikiza wewe, blaza. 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 Halo blaza. Blaza. Yes. Yaani hapo unajua ni mjanja sana, si ndivyo? Kwa kulifanyia hivyo ambavyo nilifanyia. Si ndio?
kuweza kunifanyia unyama kama huu, ukatili kama huu. Lakini mimi naona hujafanya kitu chochote cha msingi. Hali umeamua kunifanyia hivyo kwa sababu mimi ni kilema. Kwa nini usingefanya mambo haya wakati mimi ni mzima? Ili tuweze kupambana vizuri mimi na wewe. Bye. You're so sweet. Thank you. Bye. Kwa nini wewe kipuzi hivi? Hebu nisikilize Fred. Mimi nimeshachoshwa na wewe. Sitaki upuzi wako. Naomba usiniingilie katika maisha yangu. Wewe kama unataka ukae kwenye kiti chako. Ukichoka pale kwenye kochi. Maisha yangu ni yangu. Usiniingilie hata siku moja. Niache niendelee na starehe zangu. Umeelewa? Naondoka na kuacha na hili gofu lako tuone. Usifanye hilo. Doris, naomba nisamehe. Doris. Doris, naomba nisamehe. Doris, nimekosa mimi. Wewe ndio nakutegemea Doris, naomba nisamehe. Pamoja na wema wangu wote nilokufanyia, leo unathubutu kuinua mkono na nipiga mimi. Naomba nisamehe mke wangu Doris, nakupenda bado. Fadhila zote nilizokufanyia ndani. Leo huna shukrani. Na kuogesha, na kulisha, na kuvisha. Ndani leo kunifanyia hivi mimi leo. Sasa baki wewe na ile gofu lako. Naomba nisamehe mke wangu. Doris, nakutegemea Doris kwa kila kitu, naomba usiondoke Doris. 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 Umewahi kama kawaida yako. Ina maana upendi ni waisi. Napenda sana. Ila. Wanapenda wewe unawahi kama hivi. Nashukuru sana. Yeah. Karibu. Karibu nawe. Oh my God. Sauko. Shwari kabisa. Mzima lakini. Mimi niko poa. Hata kabla hujakaa vizuri, nikupe habari nzuri kabisa ambazo nahisi utazifurahia sana. Leo ni siku ambayo hutokaa isahau, kwani lile ombi lako ambalo ulikuwa ukiniomba siku nyingi sana nimelipitisha. Kuanzia leo nimekubali kuja kuishi na wewe hotelini. Yes. Thank you. Thank you.
Ngai wa Gikuyu niritheru na maona niriamure nirire Gikuyu ige ritikana gwetu nendo mena itheru tondu rinya uhoro uria maiguire na matu na makiona ti wa Gikuyu matiathaithĩkire